Mume wa pili ni kati ya Mungu na baba Ibrahim. Adamu amepoteza rafiki, Mungu akaanzisha tena rafiki mpya na alimuita baba Ibrahim. Na akamwambia nataka sasa kujenga rafiki nawe na uzao wako. Na baba Ibrahim akamwambia itawezekanaje? Lakini akasema nimekuchagua wewe ndiwe utakaye kuwa baba wa mataifa. Na ndiposa ujue ni ukweli. Basi akamuuliza achinje wanyama kadhaa na aweke sehemu hizo kando kando, na tunaambiwa Mungu akapita katikati, ishara kuwa lazima atatimiza ahadi zake. Akamuuliza Adamu Abrahamu apite katikati, sababu alijua anaweza kosa kutimiza, na kiapo kilikuwa yule hakutimiza auawe kama vile hao wanyama walivyouawa. Mungu akaweka ahadi yake na baba Ibrahimu. Mume wa tatu ni kati ya Mungu na familia ya Noa. Baada ya dhambi kuongezeka, Mungu pia akaweka ahadi nyingine na mzee Noa, na mwishowe akaahidi kwamba sababu ya uovu wa dunia amemaliza maovu kwa njia ya gharika, lakini tena hatamaliza mwanadamu kwa njia ya maji, ila maji yatakuja kuwa baraka na ishara ya Mungu na mume wake na Noa. Mume wa nne ni kati ya Mungu na wana wa Israeli. Walipofika mlima Sinai, wamepitishwa kutoka Misri jangwani, basi Mungu pia kupitia nabii Musa akaweka ahadi na wana wa Israeli, ukiendelea kuzitii amri zangu nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu. Wakafanya kafara, wakabarikiwa na damu, na basi wakaweka mume wa tano ni kati ya Mungu na Daudi. Na Mungu akaahidi Daudi kwamba kutoka kwake utatoka chipukizi ambalo litaongoza ufalme wake milele na milele. Hizi agano zote hakuna ilidumu, zote zilibomoka kwa sababu wanadamu walisahau haraka. Diposa leo Mungu ameamua kuweka agano jipya. Leo ndipo basi Mungu anataka kuweka agano jipya. Maagano haya mengine yote matano aliyafanya kwa nje na ishara za nje, kwa sababu kila mume in every covenant there is blood. Lakini leo kupitia nabii Yeremia, Mungu anaweka agano jipya ambalo halitawekwa kwa damu ya mwana kondoo, bali ataweka agano jipya kwa mwana kondoo halisi. Hii agano jipya haitaandikwa kwa nje kama zile amri kumi, sababu walikuwa wakazivunja. Leo Mungu anatangaza anataka kuweka agano jipya. Hili agano jipya litaandikwa kwa mioyo ya watu wa Mungu. Na moyo ndio the seat of love. Kwa hivyo ikiandikwa hapo, hata mtoto atakayezaliwa atanionyeshwa amri hiyo. Haitabidi tufundishane. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio tangazo mpya Jumapili ya leo, kwamba kuna mume mpya, a new covenant, an everlasting covenant, ambayo Mungu ataanzisha, na ataanzisha kwa kuiandika kwa mioyo ya watu, na wino yake haitakuwa sasa damu ya mwana kondoo, wino yake itakuwa mwana kondoo halisi. Na saini yake ni nani? Saini ya hii agano jipya ndiyo ambayo ishara ya kisasa. Hii ndiyo sababu sasa kwa mara ya kwanza, again new covenant,
And for the first time, leo Yesu anatangaza rasmi, saa imefika. Kwa muda mrefu amekuwa akisema saa imefika. Kumbuka kana ya Galilaya, divai ilipoisha, Mama Maria akamwendea Yesu, akamuuliza, mama, tuna nini na wewe? Saa yangu haijafika. Mungu ni mwema. Lakini Maria alijua huyu jamaa alimjua, ni mtoto yake, alijua atafanya jambo ama kidamu. Akamkumbusha saa imefika. John chapter 7, wakati Yesu alipokuwa akienda sherehe za Tabernacle na wabado sasa wameanza kumtafuta kumuua, sababu kuanzia John chapter 5 ndio hasira ya na watu wengi, uhasama kwa Yesu umekuwa mwingi. Alienda sherehe, angekosa kwenda sherehe sababu ya uadui wa watu. Lazima aende sherehe za Wayahudi, ni Myahudi kamili, amelelewa kwa imani. Licha ya kwamba wanataka kumuua na amejua na maadui, lazima aende sherehe. Mungu ni mwema. Wewe kwa mtu mwenye unajua. Mungu ni mwema na kila wakati. Unajua hata tukiwa kwenye zamani tulikuwa tuna ule fadhala. Unajua sisi tulikuwa tunachapwa sana kwa kelele. Ukijua ni misa ya Father Bob kama au taenda. Hiyo fa. Awilia. Na bado watu wako hapo. Kwa sababu sipendi huyu, lakini najua si hapa, of course ilikuwa zamani sisi tukisoma kelele. Unajua Father Kabana, nini mna bahati? Father Kabana ukienda kitubio, na alikuwa sauti ya kila mtu, utubu. Utubu, na sasa ndio utubu. Na alikuwa ameshika sauti ya kila mtu. By the time unamaliza kitubio, unampata nje. Atakuuliza, hii maneno tena umerudia? Au taenda nyumbani hivyo? Lazima atengeneze wewe dakika kidogo. So, tulijaribu sana kuepuka kwenda kitubio kwake na hata misa. Mungu ni mwema. Lakini Yesu hangekosa kwenda kwa sababu ya uhasama. Leo akasema ataenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa yake haije. Na tunajua, na sio hayo tu. Wakati baada ya kumponya huyu jamaa na kumfufua Lazaro, uhasama umezidi zaidi. Na amekuja hata Pasoba atakuja, na watu wanaanza kuulizana, si huyu ndiye ambaye wanamtafuta? Mbona anaenda waziwazi? Mbona hawamshiki? Kwa nini wamejua yeye ni Masia? Kwa sababu saa yake haijafika. Lakini sasa leo anaandika agano jipya, na leo ametangaza John chapter 12, saa yangu imefika. Imefika baada ya kutembelewa na wageni. Kuna Wagiriki wamekuja, sio Wayahudi. Wagiriki wamekuja na wanapata Filipo, wamemwambia tunataka kumuona Yesu. Wagiriki hawakujua Masia. Tunataka kumuona Yesu. Tumeambiwa Filipo akaenda akamwambia Andrew. Kwa nini wamekuja kwa hawa jamaa wawili? Kwanza kwa sababu Philip na Andrew majina yao ni ya Kigiriki. Kwa hivyo unatafuta watu ya kabila yao, wale wataelewa lugha. Ni vizuri. Ukienda mahali mtu anatafuta mtu ya kwao ama si? Kwa hivyo wameenda kwa Andrea, wameenda kwa Filipo, sababu wana majina ya Kigiriki, ni rahisi kuelewana. Jina Andrew na Filipo maana yake ni mpenda farasi. Hiyo ndiyo jina yake. The meaning.
Jina Andrew ni mtu ambaye ni manly, courageous,